And away from that, let's talk about education matters now. And Education Principal Secretary Bellio Kipsang says the Ministry of Education has sealed all the national education examination leakage loopholes and says there's not going to be any more cheating henceforth. Speaking at Lesiruo High School in Kipkelion West during the sub-county education day, he said the ministry had dealt with and eliminated cartels that were involved in leaking the exams. Kipsang says the ministry is prepared to protect the integrity of examination going forward. I would want to assure you that we have put in place improved measures so that the integrity of our examination is sustained and maintained. I can assure you that we are ready for the examination in another 2-3 months, and we shall be around the country working with yourselves to ensure that the integrity of our examination is sustained, as I've said. Wale wengine wenye wanafikiri bado watajaribu kutafuta ile dawa ya kudanganya watoto yetu kwa mambo ya mitiani, nataka kuambia kwamba wasasi wetu na sisi wote, hiyo dawa tulijua hiyo chemist iko wapi, tukaenda funga. Lakini tuliambiwa kuna wengine wanataka funja na kuingia ndani, tukaona badali tuchome kwa vile kuna wakora bado wanazunguka nje. Kwa hivyo hiyo mambo tunataka eleza wasasi wetu na walimu na wanafunzi kwamba ile kitu hiko ni kusoma.